Na eti sasa wanasema eti wanataka kulisa airport. Unajua wacha ni kuambie kitu moja. Ule minister of roads and public works. Eti jamaa nasema eti yesu document eti ana. Na Adani walikuwa asha sign deal mpaka hata kuna nini wahindi washaanza kuendesha ndege hapo airport. Exodus. Ha? Na hiyo umesikia wapi? Si kwa mtandao bwana Uchezi bwana. Hizi vitu saa hizi ziko bwana, hata saa hii unasikia. Eti hata ndege za Kenya zile zilikuwa zimeandikwa Kenya Airways. Saa hizi zimeanza kuandikwa na maneno za Kiindia. Because hao Wahindi sasa wamekuja hapo hata saa hii. Wenye wanafanya airport. Si ndio? Saa hii wenye wanafanya airport. Kila mtu amevaa ile kitu ya Wahindi kwa kichwa. Hiyo manini. Wanaambia watu wavae bwana, hata wenye watu wenye walikuwa wanafanya watu wa Kenya. Si vitu zitaenda slow sasa. Ai bwana, mimi saa hii Kenya saa hii nimechoka nayo bwana. Hey Exodus, na hizi story unasikia wapi? Si kwa mtandao bro. Hey. Saa hii hata vile naongea na wewe saa hii unasikia hiyo airport. Saa hii watakuwa na gawa mara mbili. Yenye saa hii hata unasikia tie Wahindi wanaambia wa Kenya, eti saa hii watu wakichukua hiyo airport, eti kuna ndege zingine zitakuwa hata zitakuwa zina land hapo, zitakuwa zina land kwa upepo. Ndio watu wanashuka kwa runway. Juu. Eh. Exodus. Eh? Hiyo unasikia wapi? Si kwa mta... Bro, kwani usikii story za hizi? Hapo, ati ndege na land juu? Ndege haifiki chini. Sasa watu wanapanda aje? Si, sasa watu wanapanda na nini na parachute. Ai. Bro, usikiangizi. Bro, mina kuambia story, story ya Adani. Hii Adani. Unasikianga inaitwa Adani deal. Adani. Unambina mwana inaitwa Adani deal. Kwa sababu, it's a done deal. Done deal. Ni kitu washa sign everything, everything has been signed. Mbona sikia mbona Ruto anaenda kutembea inge? Si ndio ingori, at least ingori simpati hapa Kenya, juu atajua wose watateta. Hey, Exodus, hiyo story umeona wapi? Si kwa mtandao bro. Wacha nikwambie, kwanza saa hii. Unaona vile saa hii, unaona hii siasa ya Mount Kenya, unajua imechachacha. Wanataka kuzima hii kitu. Ndio wasee wasiconcentrate kwa history ya Dani, kesho mkiamka asubuhi mnapata airport imeuzwa. Ndio hesabu wanajaribu kupiga, ndio unasikia sijui Mount Kenya, sijui nini. Ni kuchaza na chini ya wa Kenya. Eh? Lakini hiyo story unasikia wapi? Hizo stories zote. Kwani wewe una data? Hauna data. Adani. Sasa hata hizi project zote, na Kenya unasikia eti walisema eti wataanza na wafanyi, eti wanatangaza that this project is 16 billion. Kumbe hizi project zote ni Adani, ndio anajenga barabara hii Kenya. Exodus. Yes. Hata hii maji tunakunywa ni Adani ndiye anasupply Kenya bwana. Wewe unasema nini? Ni maji tapi. Adani. Siasa kaja hii. Ai bwana. Saa hii hata makaa yenye tunawasha nayo jiko ni Adani, gas ni Adani. Hata hii hewa ya upepo itakuwa ya Adani. Hiyo story unasikia wapi hizo zote? Kwa mtandao bro, kwani wewe una bando? Si ubai bando si wana hizi vitu. Saa hii hata vile nakwambia saa hii, Adani wamesign deal nyingine tena. Eti wanataka kutoa maji ya Lake Victoria. Wapeleke Indian Ocean. Lake Victoria ibaki hapo shimo, watu watakuwa wanachimba gold hapo ndani. Lake Victoria yeye. Yeah. Wanasema tu wameona gold chini ya Lake Victoria. Sasa wanataka kutoa hiyo maji yote. Exodus, hiyo story yote, hiyo Lake Victoria nayo umesikia wapi sasa? Si kwa mtandao. Bado ni ya mtandao. Kwa mtandao. Hey. Angalia hizi vitu. Watu wa Kisumu watakubali Lake Victoria. Hey, yeah, serikali unasema nini na Ruto yuko? Yesi anasema tu eti uzeni hiyo maji. Ni nini haizi uza? Yes, saa hii hata ile poti ya Mombasa inatolewa inapelekwa Isiolo. Mombasa inatoka inaenda Isiolo. Wanataka kupasua hiyo maji ya Indian Ocean ikuja mpaka Isiolo. Sasa poti kwa Isiolo. Hey Exodus. Hiyo story umesikia wapi? Bro, hiyo ni ya mtandao bro. Wewe tuonane baadaye. Sawa. Ati.